Mratibu wa bonde la ufa George Natembea amefanya mkutano wa faragha na maafisa wakuu wa usalama wa vitengo mbalimbali katika eneo la Mukutani Baringo kusini kufuatia uvamizi wa siku sita mfululizo. Afisa mmoja wa polisi aliuawa katika mojawapo ya matukio hayo, huku wakazi wakisema wavamizi sasa wameteka maeneo ambapo maafisa wa polisi walikuwa wamekita kambi na kutilia shaka kuhusu masomo kwa watoto wao shule zitakapofunguliwa wiki ijayo. Haya yakiarifiwa hapo jana usiku katika eneo la Kapedo mpakani wa Turukana na Mabaringo, wavamizi waliiba mifugo na juhudi za kuwasaka zinaendelea. Shirika la Msalaba Mwekundu linasambaza vyakula, dawa na maji kwa waathiriwa, kwani wavamizi wanadaiwa kujificha kwenye maeneo ambayo wakazi utafuta maji. Wengine yuko kambi ya polisi, wengine yuko police station. Hakuna mtu anaishi kwake mpaka saa hii. Lakini mashambulizi yanaendelea mchana na usiku. Hiyo wa mama ako na shida, haitoki kuenda kuni, na hata mtu hiyo mtu ya Mukutani atoki hata kuenda kuchota maji. Sasa ninaomba, sasa tunakaa kwa manyumba mpaka siku gani kama tuende hata kuni? Mambo ya security ni mambo kali. Mimi mwenyewe nimeumia kwa hii mambo. Lakini nashukuru Mungu mahali tumefikia, tunasema asante. Hiyo operation serikali wamesema operation inaendelea ni vyema. Hii ukaidi hapa ninajua itafika siku yao. Na sio mbali, itafika siku yao.